they know the value of education. Na washikadau pamoja na viongozi katika eneo la Transnzoia Magharibi wameshauriwa kuwekeza kwenye miundo msingi shuleni kama njia moja ya kuboresha kiwango cha elimu katika shule za eneo hilo ambacho kimeendelea kudorora kutokana na miundo msingi mibovu. Kulingana na wakuu wa shule eneo hilo, kiwango cha elimu kimeathirika pakubwa kutokana na mazingira yasiyo bora kwa wanafunzi na walimu wao. Na mtu kuandika namba hapa Marion. Shule hii ilikuwa mzuri sana, na kufikia wakati huu walimu wetu ni wazuri, wanafanya kazi vizuri, wazazi pia wana cooperate katika mambo ambayo yanatakikana kuwa shuleni, lakini mazingara ya shule ndio tunaona ni mabaya. Tuko na madarasa 14. Kati ya madarasa 14 haya, 9 hali yake si nzuri. Yamebomoka chini kiwango ambacho tumepata watoto wamekuwa wanafunza jikas. Tumeangalia kama tungekuwa na pesa apart from kujenga gate, tukiwapatia vio kama viwili, vio fulana kia fulana moja, wasichana moja, itawapatia mwelekeo mzuri. Kiangalia pia maisha ya watoto ama mavazi ya watoto, unapata kuwa katika tu hali ya kuangalia utaona kuwa wako na challenges mingi. Na ndio sababu tulishukuru sana alumni walipo kuja kutushika mkono kama shule, na wakasema wanataka warudishe kwa community, na wakasema lazima waanzie katika shule yao waliosomea. Na kweli kabisa wametufanyia mambo mengi. Muungano wa walimu nchini na